Nanani! Roma! Nanani! Walituambia watatujenga kala mingi na ni mbili tu red na yellow. Hey! Hey! Tunakuja na a billion colors. Tunataka remote. Remote zenyewe tunyunge zinafanya kazi. Remote iko ene hata unaongelesha. Walisema kuna TV ya kwa kali. Hakuna connection, hakuna connection. Tutumie makataja. Ndio, yes. Yes, yes. Connection ni sawa. Sema sawa. Mwingine umetufinyia ma TV. Tunaona tu watu wanusu wanusu. Moto wake wako akiongea tunamuona tu mask peke yake. Hadi naona mabuya ya Ruto peke yake. Kusema. Kusema. Nano ni? Noma.